tunamleta kwenu soda ya bemba ile sare yo anayefanya wapinzani washangilie sare yo anayefanya wapinzani anayefuata sasa ni daktari wa mpira anayefanya wapinzani washangilie sare yo anayefanya wapinzani washangilie sare yo Bakari Nondo the captain sasa anakuja Crispin Ngushi Unasema Yesu wa jangwani anayefanya wapinzani washangilie sare anayefanya wapinzani washangilie sasa Yusufu Athumani washangilie sare anayefanya wapinzani washangilie sare anakuja yule ambaye anaweza kukaba mpaka kivuli anayefanya wapinzani washangilie sare Sasa tukawajaze anakuja Elitia Makambo anayefanya wapinzani washangilie sare anayefanya anayefuata sasa ni mpishi wetu mahiri tumemisi sana Yakuba anayefanya sare anayefanya Anayekuja sasa ndo yule ambaye alisababisha tukawanyang'anya taji la kwanza. Pasi yake murua. Kiraka kwenye timu yetu Faridi Musa. Anayefanya wapinzani washangilie sare. Anayefanya wapinzani washangilie sare. Anakuja mtu wa ukweli na uhakika. Mnamjua? Anayefanya wapinzani washangilie sare. Anayefanya wapinzani washangilie sare. Sasa anakuja Dickson Ambundo mzee wa mashuti makali mashuti ya mbali hapa kwetu sisi tuna ninja sasa anakuja kuwasalimia Abdalla Shaibu ninja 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 msahau wanamjua wamelala na viatu siku nyingi anajionyesha Faisal Salum beauty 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 au sio inapendeza sana Beki la kushoto la kupanda na kushuka na cross kama zote Yasini Mustafa Safi kabisa Sasa anakuja beki mwingine wa kushoto Mwenye mashuti makari Anapanda na kushuka David Bryson Nani kama yeye Haya Paul Godfrey Boxer, boxing Anataka kuzungumza Kituo kinachofuata Kituo kinachofuata Baridi tunaishi nao. Boxer huyu bana. Haya, anakuja yule ambaye mnajua sisi tunapiga mashuti ya mbali. Mapinduzi Balama. Sasa anakuja goalkeeper Eric Johora. Karibu. Anakuja sasa yule mdaka mishale, si mnamjua? Ana clean sheet za kutosha. Beki wakati wa kisasa. Ibrahim Baka mnamuona. Ehe. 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 Si mnamjua. Yeniki Pangala. Sasa tunatetema. Sasa tunatetema. Mfalme wa nyavu. Weka kwanza muziki ucheze. Haya sasa. DJ kwanza subiri kidogo. DJ. Naomba muziki wa yule nani nani ndio huyo huyo hapa. Mayele kidogo aburudike hapa. DJ twende.
wapinzani washangilie sare. Makari nondo the captain ndo mwamnye. Eti ya ucho dokta wakuso mamchezo. Haya, anataka kidogo mwende pamoja. Haya, twende moja mbili twende. Kwa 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 kwa. Sasa anakuja mshambuliaji yule mfupi kuliko wote, ndio huyo huyo Deus Kaseke Mwaisa. Mwaisa mtu mbadi ndio anadundika kama bitosi. Yakuba Soni Mbukina be mchizi boti kahumjui Juma Shabani soda ya Bemba. Coach, karibu coach kaze. Coach Nabi. Coach Helmi. Wachezaji haonekani sana. Ewa. Magolikipa wetu walikuwa wanadaka vizuri sana. Salimia wananchi. Coach Milton. Tulikuwa na meneja, meneja bora anayewa manage wachezaji kwenye benchi letu la ufundi Hafidh Saleh. Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Yanga bingwa! Asanteni sana. Asanteni sana. Tuliwaahidi tutaleta kombe. Tuliwaahidi tutaleta kombe na leo tumeleta. Tumemaliza. Mwakani tutakwenda mbele zaidi. This is what I promise you. Asanteni sana. Yanga wananchi. Shughuli Jumamosi. Mnataka Jumapili irudiwe isirudiwe? Irudiwe isirudiwe? I love you and I love you and African.